الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد الاعتزاز بالإسلام قوة يحترمها الأعداء بعض يتو سيسي وإسلام هي سيو تفسير يا هاي اللو يسوما ها tafsiri niliyosoma kwamba wewe kujiproud kuwa wewe ni Muislamu kwa matendo hata yule ambaye si kwa Muislamu lazima akuheshimu, lakini unapokuwa wewe wajifakhiri, masikitiko yaliyoko ni kuwa baadhi ya Waislamu saingine huona haya kujulikana yeye ni Muislamu, saingine huona haya kufanya tendo ambalo kwamba ni la bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utamkuta ati ametukuliwa hoteli ya kizungu, kitu aweza kula kwa mkono, lakini atakuonesha naye ni uzungu shishezi jiko, hutata hawezi hata kukishika kile chakula kwa zijiko, humo tu nini, asionekane hula kwa mkono. Sunna kula kwa mkono wako, jifakhirishe kwamba wewe mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaka ule kwa mkono na kwa mkono wa kulia. Wengine huona haya pia kula kwa mkono wa kulia mbele za watu. Sasa wakati Muislamu atakapokuwa yuwajifakhirisha na Uislamu na tija yake, hata asokuwa Muislamu hukutambua, hata asokuwa Muislamu hukuheshimu, kwa sababu wewe una mabadi na mabadi kama yale huna tarajui, huna kurudi nyuma. Huu ni Uislamu, huu ni Uislamu. Man shaa falyuhib wa man shaa falyakrah, apendaye na apende na achukiao na achukie, lakini huu ndio Uislamu. Safari moja kuna waziri wa mambo ya nje wa nchi za kizungu alienda nchi ya Kiarabu, sina haja kuitaja jina, kwenda kutembelea. Ni kama kawaida, wajua kiongozi akija hupokewa na kiongozi. Wakaenda viongozi kumpokea, na yule waziri wa mambo nje aliyokuja ilikuwa ni mwanamke. Yule waziri wa mambo ya nje aliyokuja wa nchi ambazo si za Kiislamu ilikuwa ni mwanamke. Tena wajua wewe watu wakishakuwa kwenye serikali ni kama sharia imewaruhusu fanyeni mtakalo. Wewe angalia viongozi wetu, sawa mbabunge, sawa maseneta, sawa ni hao woman, sijua itwa woman nani? Woman rep. Wanawake hawa waliochaguliwa, woman right ni chama cha mtu ule mwanamke achaguliwa hao, wakulwa nani? Representative. Woman representative. Hupeana mikono na wanaume kama sharia imemwambia. Sasa ruhusa wewe, madamu ni kiongozi wa watu, yeye kwanza ni woman, ni kiongozi wanawake, watakiani wewe na wanaume? Wewe mwenyewe umechaguliwa kama kiongozi wa nani? Wa wanawake. Lakini wao hawatibiki kuwa viongozi wa wanawake, watakapaka na wanaume. Hey, wewe angalia. Na angalia, hawakusema kwa nini tumechaguliwa viongozi wa wanawake, hakusema nkubaguliwa. Ilipokuwa maslahi ni yao, chup, wamenyamaza kabisa, hawakusema tupiganie sawa sawa waume na wanawake. Lakini ilipokuwa yambo kwa maslahi yao, hakuna alotoa sauti akasema huku ni kubagua kuweka kiongozi wa wanawake tu. Nini maslahi yao? Wataka wajue wanawake wao, wanawake na wanaume ni wanaume. Hii ndio sunnatullahi fil kaun. Ameumba wanaume na akaumba wanawake, ameumba usiku akaumba mtana, ameomba kulia akaomba kushoto, ameomba mweupe akaomba mweusi, ameomba mrefu akaomba mfupi, ameomba mnene akaomba mwembamba. Yote ujue kwamba mambo si namna moja, lazima ukubali ile ikhtilafu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe utaishi nayo vipi? Mwanamke ishi naye kama mwanamke, mwanamume ishi naye kama mwanamume. Lakini la, wanawake leo wamekwenda kutiwa tashwishi, nyinyi hubaguliwa, nyinyi nini? Wao wenyewe mbona hawakusema kwamba huku nkubagua kuweka woman representative? Hili likija hapa sisi twataka. Alhasil, huyu mwanamke waziri alipokuja kwenye ile nchi, akaenda kapokewa nchi ya Kiarabu, nchi yenye Waislamu,
nchi yenye Waislamu, si nchi ya Kiislamu, nchi hakuna nchi ya Kiislamu. Ni nchi yenye Waislamu, hakuna nchi ya Kiislamu. Hata ikaandikwa jina nchi ya Kiislamu ni kwamba husimamishwa hukumu za nani? Za Allah. Saudia, sijui wapi wapi wapi, Kuwait, sijui Dubai, ni nchi zina Waislamu lakini si nchi za Kiislamu. Bali afadhali pengine kuna mambo mengine mijini mwetu hatuyafanyi, wao huyafanya zaidi. Na wao Waislamu tu. Sisi Waislamu hapa pengine tungekuwa tuna uwezo, mathalan kiongozi wa kwetu Mombasa lao wakapiga marufuku wakasema hatutaki waimbaji waje hapa, wataweza? Yaruhusiwa kanuni. Lakini wao angalie wewe, angalie waimbaji, juzi ametembelea nchi ngapi za Kiarabu? Saudi wamekwenda, Bahareni wamekwenda, Omani wamekwenda, Qatar yamekwenda. Hizo sasa tutaita ni nchi za Kiislamu? Nchi za Kiislamu huita waimbaji, nchi za Kiislamu huita wasomaji, hawaiti waimbaji. Ala kulli hal, huyu kiongozi alipokuja amekwenda kupokewa, waliokwenda kumpokea wote ni Waislamu, kila mmoja kumsalimia, welcome welcome welcome. Mmoja akakataa, akamwambia tu welcome bila kumpa mikono. Yule prime minister ambaye kwamba ni wa ile nchi ya Kiarabu akaudhika kweli kweli, kwa nini huyo hakumsalimia huyo? Yule mwanamke akamuuliza pale pale. Yule mwanamke asimuulize. Lakini akahisi kwamba huyu hakunisalimia. Wakaondoka wakaenda zao. Wakati wamekaa sasa sehemu ya kula, yule mwanamke yuamtazama yule ambaye hakumsalimia, akamuona hayuko. Kumbe prime minister wa yule wa Kiarabu amemfukuza, na usije kwenye chakula, tutia aibu wewe, watu wote wamempa mkono, wewe hukumpa mkono, aibu gani watuaibisha? Ule prime minister wa kizungu alokuja mwanamke akauliza, yule ambaye hakunipa mkono yuko wapi? Akaambiwa hakupangwa kuja. Akasema mimi namtaka, namrequesti aje. Yeye yule mwanamke akamrequesti yule mwanamume ambaye hakumsalimia aje hapa. Kibidi hakuna mgeni ameomba request, sasa fanywe nini? Marhaba, tena wajua wewe Arabu, akishakuona ngozi ya kizungu wa sisi wameona kama malaika hawa. Marhaba, akaletwa. Kaja pale akamwambia kaa ule. Kula, alipomaliza kula akamwambia nina swala nataka nikuulize. Kwa nini wenzako wote wamenisalimia wewe hukunisalimia? Akamwambia li annani muslim. Angalia jawabu. Mimi ni Muislamu. Hawa si Waislamu, sijui. Mimi ni Muislamu. Na dini yangu yakataza mwanamume kumpa mkono mwanamke. Dini yangu yakataza mwanamume kumpa mkono mwanamke. Leo tuulizane, mtu ona ni heshima. Tena akapiga na picha amepeana mkono. Subhanallah. Yeye mwenyewe yajiwekea ushuhuda hapa kabla ya kiyama kwamba ya Rabbi, haya maasiya haya mmepeana mkono, mimi sina haja uniwekee ushahidi, mimi mwenyewe najiwekea kwenye Facebook, najiwekea kwenye Subhanallah, majuu ya majukwaa. Kupeana mikono haifai, anaambia kupeana na matezo na mahage. Wengine hawatibiki, huona ni fakhari, amempiga makamama waziri, sijui amempiga makamama rais. La ilaha illallah. Mwajipigia moto nyinyi, mwajichoma nyinyi. Jamaa ajiproud, mimi ni Muislamu na dini yetu yakataza kufanya nini? Kupeana mikono baina ya mwanamume na mwanamke. Sikia prime minister asema nini. Prime minister akamwambia yule prime minister mwenzake wa Kiarabu, wallahi lau nyinyi Waislamu mungekuwa kama mfano wa huyu hamungetawaliwa na sisi, na wasokuwa Waislamu wote wangekuwa chini yenu nyinyi. Kila mmoja aifakhiri na Uislamu wake kama alivyojifakhiri huyu. Lakini nyinyi Waislamu ni haya, mtu endeme sisi tutakalo. Hamuwezi, hamuwezi kututawali ikiwa Waislamu kama nyinyi, hamuwezi. Lakini ikiwa Waislamu watakuwa kama huyu, dini ya kuambia hapa hufai kutoa mkono, hufai kutoa mkono. Dini ya kuambia hapa hufai kuketi, hufai kuketi. Mahala kwa wanawake wanaume wamemixiana wateza, usema sasa bosi atana, hakuna bosi. Muangalie bosi nani? Allah. Allah hataki usikae.
Kwa hiyo al-i'tizaz bil-islam, kujiproudi kwamba wewe ni Muislamu. Mawakifu ya kisawasawa, hapa hapa Uislamu wakataza, hakuna kurudi nyuma, hakuna kumwangalia nani atakasirika, nani hatofurahi, sijui ndio. La, umepewa matangazo hayafai katika Uislamu, usitangaze. Leo angalia masikitiko, kuna watu huuza hizi dikoda hizi, sina haja kutaja jina. Dikoda zenyewe zina matangazo ya tembo ndani, zina matangazo machafu ndani, na yeye pia anatukua jukumu. Yeye angalia kupata faida tu. Jukumu pia wewe, kila lile tembo likitangazwa na wewe una percentage yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, wa aqimis salah.